Karibu katika Shamba Shepa. Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu, huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi. Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima kwenye safari ya Shamba Shepa. Jambo na karibu kwa Shamba Shepa. Wiki hii tuko Baringo na tunafanya Shamba Shepa maalum ya nyanja za malisho au uchungaji. Nyanja za malisho au uchungaji ni maeneo kame na nusu kame ambayo yanachukua takriban 80% ya ardhi ya Kenya. Nyanja za malisho zinatofautiana kwa ukubwa. Mingine ni madogo kama kilomita 50 mraba, lakini mengi ni makubwa. Baadhi kwenye maeneo jangwa, kwa mfano Turkana, Marsabit na Wajir, ni zaidi ya kilomita 5000 mraba. Nyingi huwa ni ardhi ya jamii. Sababu moja inayozifanya kuwa za muhimu sana ni kwa sababu wafugaji wanazitumia kwa ajili ya kuchunga au kulisha mifugo yao. Nyama nyingi hapa Kenya zinatoka kwenye maeneo kama haya, hivyo ni rasilimali muhimu kwa nchi nzima. Tuende tujue ni yapi. Haya basi, ungana nasi kwenye Shamba Shepa. Nyanja za malisho ni muhimu, lakini ziko kwenye hatari. Kwa miaka mingi maisha ya wafugaji na usimamizi wa ardhi umebadilika, na sasa mabadiliko ya tabia nchi yanafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Tumekuja kujijuza kuhusu mradi unaosaidia kurejesha mazingira na kufanya ufugaji wa nyanja za malisho kufanikiwa tena. Unaitwa PRM, Participatory Rangeland Management. PRM unasaidia wafugaji kusimamia vyema nyanja zao za malisho. Ili wafugaji kufikia malengo yao ya uzalishaji, ni muhimu kusaidia taasisi za wafugaji kuboresha usimamizi wa nyanja za malisho. Utendakazi wa PRM uko mikononi mwa wenyeji na watumiaji wa nyanja za malisho kwa msaada wa serikali za mtaa au kaunti au mashirika yasiyo ya kiserikali. Mojawapo ya vipengele muhimu katika PRM ni kuweka makubaliano ya usimamizi wa nyanja za malisho ambayo yanahusisha taasisi za mtaani, za wafugaji pamoja na serikali za mtaa au kaunti. Muda mwingine inamaanisha yanatakiwa kufanyika makubaliano rasmi ambayo yana muktasari wa nyanja za malisho zinazomilikiwa na umma. Ili kusaidia kuelewa haya yote, nimekuja kukutana na Ken Utieno, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya kusuluhisha migogoro ya mali asili, Resource Conflict Institute, Reconcile. Japo sina uhakika Ken yuko wapi. Sehemu ya tatizo la kurejesha nyanja za malisho zilizoharibika ni kusambaa kwa aina vamizi ya mimea kama dunguzi hili au cactus zinazodumaza mimea asili. PRM inalenga kurudisha hizi ardhi zilizoharibika katika afya kamili. Ah, ndio yule Ken pale. Sasa nataka tuelezee kuhusu PRM kuanzia mwanzo. Rangelands inamaanisha nini? Rangelands ni baadhi ya sehemu kame, ni mali ama ni sehemu ambazo zinatumika sana kwa lishe na mara nyingi inasaidia mifugo kwa kiasi kikubwa sana. Mm-hmm. Wale tunawaita pastoralists. Wanaishi na pia wanalisha katika sehemu hizi ambazo zimetengwa. Ndio. Zina umuhimu gani sehemu hizi haswa? Ya kwanza ni kwamba inakuwa na sehemu za lishe, inakuwa na specific chemichemi za maji, kama hiyo production ya asali, inakuwa na vitu mingi. Wakati mwingine inakuwa na mimea ambaye iko na aina ya kipekee. Na zinasaidia kwa ile tunaita ecological regulation. Mm-hmm. Na tena inakuwa hifadhi ya wanyama porini ambaye ni kitu ya muhimu sana. Na mnafanya nini ili kuweza kulinda sehemu hizi? Tuko na hii mradi ambaye inaitwa Participatory Rangeland Management, yani jamii
jamii wanakuja pamoja, wanatunza rasilimali yao kwa kipamoja. Na imesaidia sana, imechangia sana kwa restoration ya hii afya nzuri ya Rangelands. Tena imesaidia sana kwa mambo ya mazingira. Mm-hmm. Tusipoweka mikakati mizuri, itakuwa na mavutano. Ya, lakini kwa kutumia mpango huu, bila shaka wananchi ambao wanaishi hapa wamekuwa wakiishi vizuri. Kabisa, kabisa. Aha. Kutekeleza PRM, lazima tuwe na taasisi ya mtaani au kijijini ya ufugaji inahusika na kupanga na kutekeleza usimamizi wa nyanja za malisho. Taasisi ya ufugaji ya kijijini inaweza kuchaguliwa, au kama hakuna mojawapo, kamati inaundwa. Kwa hii kufanya kazi vema, lazima kamati iwakilishe jamii na iheshimiwe na kila mtu. Tutakutana na Ken baadaye. Lakini kwanza tumtafute Karo. Alikuwa nakutana na kikundi cha wafugaji kwenye boma la Florence na Ruben kujua jinsi ya kuendeleza mpango wa usimamizi. Sahihi kabisa, Tony. Florence na Ruben ni wanachama wa kamati ya kijijini ya usimamizi ya wafugaji. Sasa, kusaidia kuchora mpango wa usimamizi, hatua ya kwanza lazima iwe kuelewa rasilimali zote zinazotolewa na nyanja za malisho. Kufanya hivi, taasisi ya ufugaji inaweka ramani za nyanja za malisho, kujua rasilimali gani ziko wapi. Kisha kila rasilimali ina thamani gani kwa watu wanaotumia nyanja za malisho. Hii inawasaidia kupanga jinsi ya kutumia hizi rasilimali. Sasa, hii taarifa inaweza kufahamishwa kwa jamii yote kiurahisi, pia kwa wafugaji wa maeneo jirani na serikali au wadau wengine. Jinsi watakavyofanya hili, sina uhakika. Yote wanaonekana kuwa nayo ni majani tu, matawi yaliyokatwa na rundo la mawe chakavu. Lakini usitie shaka, kusaidia kuelezea kila kitu, tupo na Irene Alo Mukalo, ambaye pia anatoka Reconcile. Na nini endelea hapa, mnataka kupiga watu? Naona mawe, naona mwiba, kuna vita? Hapana. Haya mawe yako na kazi. Mm-hmm. Tayatumia kwa sababu kile tunataka kufanya leo ni kutambua rasilimali ambazo tuko nazo katika ile eneo. Na haya mawe yatakuwa yanawakilisha milima ambayo iko hapa. Alafu pia unaona hapa tuko na jivu. Mm-hmm. Hii jivu itakuwa inaonyesha mipaka. Haya matawi pia yatakuwa yanaashiria vitu mbalimbali. Tuko na misitu. Mm-hmm. So hizo sehemu mbalimbali tutakuwa tutumia vitu ambavyo unaona hapa ili kuashiria rasilimali ambazo tuko nazo. Na zile ambazo ziko na rangi ya blue pale, hizo zitakuwa za nini? Maji yanaonyeshwa kwa kala ya samawati. Aha. Kwa hivyo ile tutaitumia kuonyesha pengine mito. Mm-hmm. So ni kazi ambayo inajumuisha kila mmoja. Mm-hmm. Ili sote tuweze kuwa na, you know, kuangalia katika akili yetu. Mm-hmm. Je, tunafahamu mahali ambapo tunaishi? Tuko tayari kwanza kazi? Ndio. Haya. Sasa mimi nitawaonyesha, nitachora mapi ya irong vile ilivyo, na tuweke rasilimali zetu kulingana vile ilivyo. Na conservancy yetu inachukua location 5 tukiwa jumla wote. So mimi nitachora na nyinyi mtanisaidia tu, sisi wote tupate rasilimali zetu tukiwa nayo kwa conservancy yetu. Wakati kundi kinaanza kuweka ramani ya ardhi yao ya jamii, nataka kuuliza Ruben na Florence, kwa nini huu mradi unahitajika? Kwa wakati samani, kwa wakati wa kiangazi, hakuna lishe ya mifuko. Kwanza ilikuwa hapa nje ni ya jangwa kabisa, hata chakula ikifika wakati ya kiangazi, hakuna chakula, sasa mpaka tukate miti. Hii soil erosion, mmonyoko wa udongo. Mm-hmm. Sasa inji yote ilikuwa hakuna nyasi, hakuna miti, inapeperushwa tu na upepo. Mm-hmm. Kwa hivyo mko na shida ya kiangazi? Maji. Maji, kukosa maji. Yeah. Kwa hivyo Irene, hapa sasa naona ni kama tunaweka mipaka. Na mbona tuwafanya hivi? Hii ni njia moja kupata kuelewa mazingira yetu. Na tukipata kuelewa mazingira yetu, pia tutapata kuelewa rasilimali zetu. Rasilimali gani ambazo hii jamii wanatumia ili kujimudu na vile vile kuhakikisha kwamba haya maisha ya kiuchungaji yanaendelea sawa. Wanapata kutambua hizi ni sehemu zetu za kulisha. Hizi ni sehemu zetu ambazo tunapata maji. Kwa sababu pia katika ile hali lazima utambue ya kwamba kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati kuna nyesha. So katika ile planning tunapata
kuweka ama kuhifadhi sehemu ambazo zinatumika wakati wa kiangazi na sehemu ambazo zinatumika wakati kuna nyesha. So mambo kama yale lazima yajitokeleze. Tunaulizana maswali kadhaa. Kwa mfano, rasilimali zetu hali yake iko vipi? Ni nzuri ama ni mbaya? Imedorora ama iko vipi? So kuna mambo kama ambayo tunapata kuzungumzia. Inavutia sana. Na angalia, naona mto unaelekea kule. Sasa najiuliza, nani anaamua rasilimali zipi ni muhimu? Kila mmoja ama kila mshikadau ana sehemu yake ya kuchangia katika kule kutunza, kutumia, kuhifadhi rasilimali zetu. So katika ile hali ni muhimu kila mtu apate kuhusishwa. Akina mama, akina baba, vijana, au wote lazima wajumuishwe ili waweze kuchangia katika kule kuweka rasilimali zetu na kuzitunza ili ziweze pia kutusaidia kumudu maisha yetu ya kila siku. Aha, nimesikia ukiongea hapo kwamba kila mtu anahusishwa. Ni mazuri. Umefurahia kabisa. Nimefurahia. Hiyo... Hata wale ambao wana hii participatory ni wale ambao wako na disabilities, special needs. Wako ndani ya community tunao. Jambo zuri kabisa. Karo. Wakati ramani inapomalizika, nini kinachoendelea? Ramani inapomalizika, taasisi ya kijamii huwa inakuja pamoja kutafuta mpangilio wa nyanda za malisho. Itakuwa hivi. Tutaangalia mpangilio wa malisho, mpangilio wa ardhi, sheria na mbinu za usimamizi, na la nne, kurudisha nyanda za malisho zilizoharibika. Unajua ni nini kizuri Toni? Mpangilio wa usimamizi unatumia itikadi na tabia za wafugaji. Mambo ambayo wamezoea kufanya miaka nenda, miaka rudi. Na pia wanapata usaidizi kutoka kwa shirika za serikali na zile ambazo sio za serikali ili waweze kuendana na mabadiliko ya tabia nchi na pia jinsi ambavyo ardhi imezorota. Ni muhimu sekta zote za kijamii kusikilizwa na kuhusika kuchukua nafasi katika uundaji wa mpango wa usimamizi ili matakwa ya kila mtu yazingatiwe. Hapo nyuma kwa mfano wanawake hawakuwa wanashirikishwa. Sasa kuna umuhimu gani sauti zao kusikika? Ni kweli hali zetu za kijinsia zinatupa mtazamo tofauti. Kweli. Mama akitazama kwa mfano mti ataona mahitaji ya kinyumbani, ataona anahitaji watoto wangu wakule. So utapata mama ataangalia ule mti pengine anaone hapa nitapata kuni ama hapa nitapata matunda, mambo kama yale. Baba naye akiangalia, kwa sababu yeye unajua mambo yake ni makubwa, anaona hapa nitapata lishe ya mifugo wangu, na mifugo of course ndio wana sustain pale nyumbani. So ukiangalia watu wako na mtazamo tofauti. So mama yeye atafikiria pengine vile atakata miti kadhaa aweke kuni kwa nyumba. Baba naye anaona mti nafaa uhifadhiwe, utunzwe, ulindwe na mambo kama yale. Hii mitazamo tofauti tutailetaje pamoja ili mahitaji ya mama yafikiwe na mahitaji pia ya baba yafanye nini? Yafikiwe. So mambo kama hayo ndio tunajaribu wakati tunasema rangeland planning, mambo kama hayo tunayaashiria. Hayo ni mambo muhimu sana kwa sababu lazima mkae, mjadiliane na muafikiane. Sasa hii tumeona wamama hao wametufunza, wamama wamekuja, tumachumuika, tunasaidia wazee kufanya hii kazi pamoja. Tumeona umuhimu ya kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo umemkubalia hata akiuza pesa yake mfukoni. Akiuza weka mfuko yake hata ya maziwa, mfuko yake. Kwa hivyo sasa hapa tumeshajua mali rasilimali yetu iko. Hatua nyingine ni gani? Hatua ambayo inafuata, tutachukua hii picha tuiweke kwa chat. Chat ambayo itatusaidia kuwa na mazungumzo kila mara kuhusu hizi rasilimali. Aha! Vizuri sana. Sasa jamii mzima inaweza kunufaika kutokana na rasilimali za pamoja. Kaa nasi, kuna mengine mengi baada ya mapumziko. Karibu tena kwa Shamba Shepa. Wiki hii tuna kipindi maalum wa kushirikiana katika usimamizi wa nyanja za malisho au Participatory Rangeland Management, PRM, manake jinsi ya kusimamia maeneo kame na nusu kame. Kwanza tuangalie hali ya hewa itakuwaje kwa wiki ijayo. Ujambo na karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo, mvua itapatikana tu maeneo ya katikati mwa Kenya, sehemu kadhaa za bonde la Ufa, magharibi na Nyanza.
kaskazini mashariki, mashariki ya juu na chini mwa Kenya, kufikia kaunti za pwani kama vile Lamu, Mombasa na Kilifi, mvua haitapatikana au iwe kidogo sana kiasi cha milimita 5. Marsabit mpaka Isiolo, ikijumuisha Kitui na Makueni, kutapata mvua kidogo isiyozidi milimita 5. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ya Garissa, Tana River na kaunti za pwani kama vile Kwale na Taita Taveta huenda wakapata mvua kiwango cha wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Katikati mwa Kenya na kaunti zinazozunguka Mlima Kenya, kutapata mvua ya wastani hadi mvua kubwa kuanzia milimita 25 hadi milimita 140. Hii inajumuisha Meru, Tharaka, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu. Nairobi na Machakos itapata mvua kidogo kiasi cha milimita 15. Kaunti za Bonde la Ufa zitapata mvua kidogo hadi wastani ikianzia milimita 5 hadi 50 kuanzia Turkana, West Pokot, Baringo, Trans Nzoia, Marakwet, Uasin Gishu, Bomet, Narok na Nakuru. Kaunti za ukanda wa magharibi na Nyanza kama vile Bungoma, Busia, Kakamega, Siaya, Kisumu, Homa Bay na Kisii zitapokea mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi 50. Wakulima, msimu wa baridi umeanza baada ya mvua. Kuku wako wanaweza wakataga mayai kidogo wakati huu. Hakikisha umewapa joto. Lakini cha muhimu, badili au uongeze chakula chao na mlo wenye protini nyingi kuliko kawaida. Hii itadumisha uzalishaji mkubwa wa mayai. Mkulima, baridi ni hatari. Inaweza ikakandamiza mfumo wako wa kinga mwilini. Hivyo, jikinge na maambukizi yanayoweza jitokeza. Jiweke katika hali ya joto, kula vyakula vyenye nguvu zaidi kama vile ugali, viazi vitamu na kadhalika. Pia matunda kama vile machungwa, limau na ndimu yanaweza yakaongeza viwango vya vitamin C ili uendelee kufanya kazi shambani mwako. Kama umepanda miti ya malisho kama vile kaliandra au lukina, inapendekezwa ukate miti midogo ikiwa kimo cha mita 2 hadi mita 1. Hii itasaidia ukuaji tena na kupelekea mavuno zaidi. Lenga kuvuna kila miezi 3 hadi 4 kwa ajili ya malisho bora yenye virutubisho. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na AI Shamba kwenye 0711-082-606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo. Kama tulivyogundua hapo awali, chini ya mchakato wa Participatory Rangeland Management au PRM, jamii nzima inatakiwa kutekeleza majukumu yake ipasavyo katika kufanya maamuzi. Na kama kina mama walivyo nusu ya jamii, sauti zao ni muhimu. Mojawapo ya shughuli walizofanya wanawake kama matokeo ya kuongeza ushiriki ni uzalishaji wa asali. Irene Alo Mukalo anafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali ya Reconcile na amekuwa mstari wa mbele katika kusaidia kina mama kuwa katika usimamizi wa kijamii. Wakati huo huo, wakiboresha hali yao ya maisha. Anatupeleka kukutana na kikundi cha kina mama cha Kaptombez. Sio tu wako na vibuyu na mikufu ya kuuza, lakini tangu PRM itambulishwe, sasa wanamiliki biashara ya asali. Nataka kusikia kutoka kwao yote kuhusu uzoefu wao. Haya, karibu Asanteni sana, asanteni sana. Yamure? Chamure. Unaona mimi najua? Naona mko very busy, mnatengeneza nini? Tunashona makibuyu. Sasa hii tu ndo kazi huwa mnafanya ama kuna kazi nyingine mnafanya? Asali, tunafurahianga asali. Hii area yetu ni dry kweli. Hatuna kitu kingine tunaweza toa kwa hii area yetu kama sio asali, kama sio mbuzi. Hatuna kitu kingine tunatoa. Najua asali hakuna pesa mingi. Tunashukuru Reconcile sababu alitupea msinga 6. Sasa tunaelekea kuvuna. Anatusaidia tukiuza, tuna watoto wetu wa shule, tunatubea maneno ya chakula ya nyumbani. Ikibaki pesa ikivake tunaweka kwa account kwa mwaka moja, tunachukua dividend. Na sasa Evelyn, nataka niendelee na wewe, ilifikaje mpaka nyinyi kina mama mkafikiria kwamba mtaweza kufuga nyuki ili muweze kupata asali? Mulifikiria nini? Tunashukuru Reconcile na PRM sababu ametusaidia kama sisi wa mama wa Kaptombe Swimming. Aha, nimesikia hapo Irene hoye, Irene hoye. Nikasikia hapo Reconcile, nimesikia hapo PRM. Irene. PRM ni mradi ambao umehifadhiwa na European Union. Na mradi huu
tulipoanza uko na malengo matatu, lakini taongelea lengo ambalo linaangalia wamama ama linaangazia kina mama. Na hilo lengo haswa ni ile kupea wanawake uwezo wa kushiriki na kutoa mawazo na vile vile kujumuishwa katika ile hali ya kufanya uamuzi, na haswa katika kutunza na kutumia rasilimali ambazo pia zinapatikana katika nyanja za kichungaji. Hii ni jamii ya kichungaji, na jamii ya kichungaji mara nyingi mwanamke anachukuliwa kama mtoto. Ni mtu ambaye, you know, hata anadharauliwa. Na kwa hivyo ilibidi tupate kuzungumza na kubadili mawazo yao, ili waone ya kwamba mwanamke vile vile anafahamu, ana akili, ana uwezo wa kushiriki na kuchangia. Wakona wanawake sasa mwaleta kwa komiti, ndio. So unapata ilikuwa ni kitu ambacho kilijumuisha kila mmoja. Ikakuwa wanaume wako pale, kina mama wako pale, wakachangia mawazo ili waweze kukua kama jamii. Kwa hivyo saizi waume wanawakubalia mnafanya kazi ambao pengine zamani ilikuwa inaonekana kwamba ni yao. Mambo imekuwa vipi? Tumeingia chenda kama kamiti, sasa tuko kama chenda, sababu zamani eni mkutani yote ile anafanyika kwa crown hapa chini au kwa chenda. Sasa sai PRM filalifika, sisi wa mama tukakumbukwa tuingie chenda. Tuko na sauti hata sai kwa tukienda sasa kitu kama nini tunasema hata sisi lazima tuko mbele. Sababu sasa kama tumekumbukwa hata sisi tuko na sauti. Tunafurahia. Sawa. Lakini kwa nini sauti za kina mama ni muhimu katika kamati? Kuna shida gani kuwa tu na wanaume katika uongozi? Jamii za kichungaji zimegawa majukumu ya kina mama na wazee ama kina baba. Unapata kwamba mama ana jukumu haswa ya kutunza wale wanyama wadogo kama ndama. Na hiyo ikiwa inakuwa ni jukumu ya mama kujua ya kwamba kama ni nyasi nitatoa wapi. Kama ni maji nitatoa wapi. Kwa sababu huyu ndama lazima akue. Lazima ale na lazima akue ili akue ng'ombe. Vile vile anatumia rasilimali kwa njia tofauti. Anatafuta kuni, anatafuta dawa, anatafuta matunda, anatafuta chakula kule. So mambo kama yale. So unapata kati ya wanawake na wanaume wana majukumu mbalimbali, lakini yanapata kupatana na kuiana kwa sababu ni ile hali ya kutumia na kutunza rasilimali. Katika mradi wa PRM tuko na kitu tunaita Community Rangelands Investment Fund. Na hii fund inapea jamii nafasi ya kuangalia changamoto ambazo wako nazo na wanataka kuzishughulikia. Kwa mfano, ikiwa mtatambua ya kwamba mna uhaba wa maji, mna mawazo gani ili muweze kuongeza kiwango cha maji katika jamii? So hivyo ndivyo PRM imetembea na hii jamii, sababu imekuwa ni safari ambao kidogo kidogo akipata kuelewa nao pia wanapata kujielewa. Kwa mfano kama jamii, sisi hatuoni kama wanawake wako sawa, lakini ina make sense, wacha sasa tuwalete. Kupitia kwa PRM kama wanawake, kama wamama, tumeona tunasonga mbele. Vile PRM wametupea mizinga, tunatoa hiyo asali sasa tunauza. Unaona mzee anatoa kidogo huko, we kama mama unatoa kidogo, anaona kama unamsaidia. Kwa hivyo inasaidia kuleta furaha na amani kwa jamii kabisa. Sio ni jambo zuri? Na mbona sio ni kama mmefurahi? Sio ni jambo mzuri? Kama mzee anaweza kuja kila siku na amefurahi, ni kutabasamu tu kwa nyumba, sio ni jambo zuri? Ni vizuri sana kwamba kina mama wanashirikishwa. Je, zipi faida za PRM? Kweli kabisa, wakati jamii inapotekeleza mpango huu, inamaanisha kwamba nyasi nyingi zitamea kwa sababu mpango utakuwa ni mpango mzuri. Na hii inamaanisha kwamba malisho yatakuwa wakati kuna kiangazi. Na hii inamaanisha maziwa mengi kila wakati. Alafu yale mashamba ambayo yalikuwa yameharibika yataanza kurudisha rutuba. Ni muhimu kushirikisha wafugaji majirani ili watambue kuhusu mpango wa usimamizi. Sasa kila mtu atajua ni wapi na wakati gani sheria zinachukua mkondo wake, ambazo zinasaidia kuepusha migogoro kutokana na maeneo ya malisho. Hebu tuone jinsi mpango wa usimamizi unavyotekelezwa Baringo. Mfugaji Ruben atatueleza yote kuhusu hili. Watu wengi wanafuga ng'ombe na mbuzi. Malisho mengi na bora inamaanisha mifugo itakuwa mikubwa na kupata bei bora. Na haya malisho yanaonekana mazuri. Hebu tujiunge tena na Ken kujua siri ya mafanikio ya Ruben.
Bwana Ruben. Yes. Naona nyasi yako imemea vizuri hapa. Imemea, imenawiri vizuri. Sasa uko katika kiwango gani cha nyasi yako? Niko katika ya harakati za kuvuna. Hii ni habari njema. Ruben ashaanza kukata nyasi katika kipande kingine na inaonekana anaenda kupata mavuno mengi. Sasa siri ya kwanza ni aina ya nyasi zilizotumiwa. Na ni nyasi aina gani hii? China aswa kwa Kiingereza inaitwa Singras ciliaris. Ni nyasi nzuri? Nzuri sana. Unaipendekeza? Naipendekeza kabisa. Ulisikia kutoka wapi? Nisikia kutoka kwa shirika la Reconcile. Ukasema yeah, nitaijaribu. Niijaribu. Inakupeleka namna gani? Nimepeleka mzuri sana. Yeah, nipata lishe ng'ombe yangu, napata lishe mzuri. Na ng'ombe yangu atembee mwendo mrefu. Nikiwa napata maziwa, ng'ombe yangu nimeweka ya grade. Kwa hivyo na ng'ombe sio wale wengi ile anakonda na kukufa. Lakini ile wachache pata napata lishe na tena nikiuza napata ile lishe ambayo unapata inatosheleza. Inatosheleza. Inasaidia udongo sana. Mambo ya soil erosion mali imekuwa inasaidia. Ni dawa ya soil erosion. Ina cover soil na udongo wesi chukuliwa. Siri ya pili ya mafanikio ya Ruben ni utumiaji wake wa uzio au fence wa muda mfupi. Unaruhusu nyasi kumea bila kuliwa na mifugo. Lakini sio uzio wa kudumu kama unavyotumika kwa ajili ya kuweka mpaka wa ardhi ya kibinafsi. So wanaziweka in paddocks. Ndio, wakati fulani mnaweka mifugo kwa sehemu fulani, baada ya muda fulani unahamisha kwenda mahali pengine. Na huo sana sana tena inatumika vizuri sana kufanya ile rangelands restoration because inafanya rangelands iwe ina regenerate. Bora msitoe, you know, important trees kama hizo ma acacia kwa sababu utakuwa umeinterfere na ile ecological patterns and systems kama hiyo ya bees and everything. Bila huu uzio wa muda mfupi, mifugo wanaweza kula kupindukia katika eneo moja. Hii inamaanisha nyasi hazitakuwa tena na udongo utaharibiwa. Badala yake, Ruben ameng'oa dunguzi vamizi au cactus na kuzitumia kama uzio. Vizuri sana, kwani inasaidia mimea asili kuota tena na kufunika udongo. Mradi wa PRM ulikuwa na maono. Na maono ni kwamba tulikuwa tuwe na ile tunaita sustainable rangelands and sustainable livelihood ya jamii ya pastoralists. Maziwa iko, nyama iko, pesa iko mfukoni. Kweli toli, inasisimua kabisa. Ama unaonaje juu ya hii mambo ya PRM? Nakubaliana nawe Karo. Naona ikiwa muhimu kufuatilia kwa ukaribu jinsi mambo yanavyoendelea na kufanya marekebisho kwa ramani na mipangilio hali inavyobadilika. Kwa sababu namna taasisi za mtaani za wafugaji wanavyoweka taratibu za usimamizi, njia mbadala zitawezekana. Ujanja ni kuanzia kwa hatua rahisi, mengine bora zitafuata baadaye. Sasa nafikiri nakuelewa. Kwa mfano, unaanza tu na mpangilio ambao ni rahisi, mpangilio wa kitamaduni ambao unahitaji ugawe shamba lako katika sehemu sehemu kulingana na msimu. Kwa mfano uwe na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na sehemu ya tatu. Unachukua mifugo yako wote unaweka kwenye sehemu ya kwanza, watapata lishe pale. Wakati huo huo sehemu ya pili na sehemu ya tatu nyasi itakuwa inamea na pia inapata kupumzika. Hivyo basi lishe inaongezeka. Kweli kabisa. Alafu baadaye unaweza ongezea sehemu ya malisho kila pahali. Waona? Aha, mpango mzuri kweli. Kabisa. Kwa muhtasari, nini matokeo muhimu ya PRM? Baadhi ya faida muhimu ni moja, kuboresha hali ya maisha kutokana na kuongezeka kwa mifugo na uzalishaji wa maziwa. Mbili, matokeo yake, virutubisho bora kwa ajili ya familia. Tatu, mazingira yenye afya na imara zaidi, shukran kwa kurudisha hadhi au kuboresha ardhi. Nne, kuhifadhi wanyama na mazingira porini. Tano, kupungua kwa migogoro juu ya rasilimali. Na sita, idadi nzuri ya mifugo ambao watasaidia kuzuia uharibifu wa ardhi. Wah, safi sana. Kama wewe ni mfugaji katika nyanja za malisho, huu mfumo wa PRM unaonekana kama chaguo bora. Hakika ni kweli. Tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up.